وجازه بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا وافتح له أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين وافتح لهم أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين وافتح له أبواب رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم زينه بزينة القرآن وأكرمه بكرامة القرآن وشرفه بشرافة القرآن وأدخله الجنة بشفاعة القرآن واجعل القرآن الكريم في القبر له مؤنسا وفي القيامة له شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة له رفيقا ومن النار سترا وحجابا اللهم اهده بهداية القرآن ونجه من النيران بكرامة القرآن اللهم اجعل في قلبه نورا وفي سمعه نورا وعن يمينه نورا وعن يساره نورا ومن فوقه نورا ومن تحته نورا ومن خلفه نورا واجعله يا رب نورا على نور اللهم يمن كتابه وهون حسابه ولين ترابه وألهمه حسن الجواب وطيب ثراه وأكرم مثواه واجعل اللهم الجنة مستقره ومأواه واجعل اللهم الجنة مستقره ومأواه واجعل اللهم قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النار وارزق أهله وذويه الصبر والسلوان ولا تفتنهم اللهم من بعدك ولا تحرمهم أجرهم وأجرهم في مصيبتهم واخلفهم خيرا منهم اللهم يا رب العرش العظيم أطعمه من ثمار الجنان كلما حسن وقاب واجعله اللهم ممن قلت فيهم ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا يدخلون عليهم سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار اللهم يا واحد يا أحد يا رب العرش العظيم أعنه على جواب منكر ونكير ووسع قبره وعوضه عن هذه الدنيا جنات النعيم وقل له بعد الحبيب حبيبا ودعاء من دعا له مجيبا ونقله من ضيق اللحود القبور إلى سعة الدور والقصور في سدر مخضود وطلع ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم نور مرقده وعطر مشهده وطيب مضجعه وآنس وحشته وارحم غربته وقه عذاب القبر وفتنته اللهم عبدك ابن عبدك احتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه إن كان محسن فذكري حسناته وإن كان مسيئا
فتجاوز عنه. اللهم اغفر له ولوالديه ووالدينا ولموتى المسلمين. اللهم اغفر له ولوالديه ووالدينا ولموتى المسلمين. اللهم اغفر له ولوالديه ووالدينا ولموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. واغفر اللهم لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم أنت ربه وأنت خلقته وهديته للإسلام، وأنت قبضت روحه وأنت أعلم سره وعلانيته. فإننا نتوسل إليك بالدعاء ونحن واقفون على بابك أن تغفر له وترحمه يا أرحم الراحمين. أن تغفر له وترحمه يا أرحم الراحمين. أن تغفر له وترحمه يا أرحم الراحمين. فأنت أهل الثناء والحمد، ولك الحمد حتى ترضى، وإنا لله وإنا إليه راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والفاتحة له ولجميع المسلمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب اغفر له وارحمه وعافه وعف عنه. اللهم ربنا إن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا اغفر لنا والوالدين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ربنا اغفر لنا والوالدين وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم ربنا من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. واستنى بسنته وسار على نهجه، ودعا بدعوته إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, hakika hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa neema zake tuchagua miongoni mwa wengi sisi kutuhidi katika dini hii, ambayo ndio neema kubwa kuliko neema zote ambazo tunazo, kwa sababu hakuna neema inayotimia bila kutimizwa na Uislamu. Na kushukuruni
kwa tadhamuni hii na ushirikiano huu ambao tumeonyesha katika kuwasomea dua wenzetu. Tulimsomea dua, na kwa dua hii tukiunganisha na wote ambao wametangulia mbele ya haki pamoja na Sheikh na Ustadh Khamis bin Yahya Al-Ghammawi kama alivyokuwa akifahamika, hili ni jambo kubwa kufanya ushirikiano katika jambo hili. Unapotangulia mbele ya haki, mambo yako yote huwa yamesha katika, hakuna kitakachozidi isipokuwa katika mambo mema ambayo umeacha. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanamkuta mtu akitangulia mbele ya haki ni dua ambayo atasomewa kwa ikhlasi, kwamba mfike kama hivi ambavyo tumefanya. Kijana huyu mimi binafsi ninaanza kufahamiana naye ikiwa nafikiri kwa mwaka 2012 au 2013 wakiwa bado ni wanafunzi mahadi ya Istiqama Tunguu. Kwetu sisi ilikuwa sisi tumeshamaliza, nafikiria na tumeshamaliza na Oman. Nilimuona mara moja tu, kulikuwa na hafla imefanyika pahala pale, na alikuwa ametutembelea al-alama Sheikh Humud bin Sawafi kutoka Oman, alikuwa amezuru Zanzibar pale. Na huyu Sheikh aliyefariki siku hiyo, yeye ndiye ambaye alikuwa ni msajid akiendesha ile hafla, au kwa ufupi tunaweza kuita kama MC wa hafla ile. Kwa kumuona tu mara moja, mimi kuna kitu ambacho nilikiona ndani yake. Inawezekana kwa udogo wa kuona sikuona yote, lakini nilimuona kana kwamba ni taa katika kufanya jitihadi na katika kufanya kutafuta ilmu, lakini vile vile kuona kwamba ni taa katika kufanya kazi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya da'wa. Na huo ulikuwa ni mwaka wa mwisho wa kutaharaji pale mahad chuoni Zanzibar. Na baada ya hapo walipata nafasi ya kwenda kuendelea na masomo katika kulia iliyoko Oman, kulia ya ulumi ash-shar'iyya. Kuanzia hapo niliendelea kumuona katika mitandao mbalimbali akifanya kazi ya da'wa akiwa huko Oman. Hawakuacha kutumia fursa, lakini wakirudi likizo walikuwa wanaweza kutembea mikoa mingi ya Tanzania kufikisha da'wa aliyoleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli kabisa, sisi hatuwezi kuhubiria madhahib, hatuwezi. Tunachohubiria na kukitangaza ni Uislamu, lakini kama kuna kitu huwezi kukifuta duniani vile vile ni madhahib. Madhahib huwezi kukifuta, ni mitazamo. Ukitizama hata katika madhehebu ya ibada, kijana huyu kwa muda aliyokaa amekuwa vile vile ni taa katika nchi yetu ya Tanzania. Wameweza kuyazungumza mengi ambao pengine walikuwa watu hawajui, wakayajua katika uzuri wake. Kwa hiyo kwetu sisi ametuachia hili kubwa, na ametuachia fundisho kubwa kwamba yale ambayo alikuwa akiyafanya sisi tuweze kuyaendeleza. Sina hakika kama alikuwa tayari ameshaoa. Na kama alikuwa ameshaoa lakini sio muda mrefu sana. Na miezi mitatu. Sio muda mrefu. Kwa hiyo sisi huku tunaumia kwamba tunajua kushafika na Sumbawanga hapa, kama si mara moja ni mara mbili. Tukakaa nao wakatoa dawa, tukaisikiliza,
hilo linatuhuzunisha kwamba tumeondokana naye. Wanasema kifo kwa yule aliyekufa, ikiwa alikuwa ni mtenda mema, huwa ni sherehe kwake, huwa ni sherehe kwake. Ingawa wale waliobakia huwa ni huzuni kwao kwamba tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa ni mpendwa wetu. Na pengine yeye anashangaa, hawa vipi? Wangejua neema ninazokula sasa hivi, wangetamania pahala nilipo. Hii ndiyo dunia. Kitu cha msingi lazima tuambie kwamba mala hayatu dunia ila matabu. Tufanye mema, mwisho wetu uwe mwema kama huu, kwa sababu hata safari ya kusafiri walikuwa wanaenda kwa ajili ya dawa. Ingawa nimeona kwenye taarifa zetu inasema kwamba walikuwa wanaenda harusini. Lakini jambo la harusi si jambo la feri hivi. Jambo la dini hilo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubali. Na yale mema yote waliyofanya ayaweke katika mizani ya mema yao, na iwe ni sababu ya kusamehewa pale kutekeleza, kwa sababu hakuna binadamu isipokuwa anakosea. Nilikuwa ningependa kukuchokesheni kwa haya maneno mafupi, kuzungumza kwa walau kwa fupi kwa nini tumesoma dua hii. Na tumefanya jambo kubwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi atulipe. Anasema kullu na'im sayun'a, kila anayetangaza vifo vya wenzake, na yeye ipo siku kifo chake kitatangazwa. Kila mwenye kutangaza kifo cha wenzake, na yeye kuna siku atatangaziwa. Imam Ali, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata baki anashanga, vipi? Mbona tulikuwa naye? Ah, hiyo ndio kadari aliyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kinacholeta maana isipokuwa ni husnul khatima. Na wanasema umezoea wewe kutoka nyumbani kwako amudiyan, ukiwa umesimama hivi. Umezoea hivi, unatoka nyumbani. Unasema watoto inshallah karudi. Inshallah karudi. Kuna siku ujue utatoka ufukia. Utatoka kwa kulala hivi. Ndio unatoka kwako. Na siku hiyo hutawaambia watoto inshallah nitarudi. Utatoka na hutorudi tena. Mara zote umekuwa unaingia nyumbani kwako, unawaambia jamaa zako waje inshallah tutaonana kesho. Lakini kuna siku hiyo utaingia na hautotoka tena, ambapo itakuwa ni wapi? Ni kaburini. Mmoja wa watu waliotangulia wale wema alisema hivi, faraktu mawdi'a marqati yawman fafaraqani sukunu, nilihama kitanda ambacho nimezoea kulala, sehemu niliyozoea kulala usingizi na utulivu nikaukosa kabisa. Billah awwala yawmin fil qabri kulli ma yakunu, kwa uhakika kabisa, kwa ukweli kabisa, hebu niambie siku ya kwanza kaburini itakuwaje? Ikiwa ukihama chumba tu usingizi unakukosa, itakuwaje siku ya kwanza kaburini? Tuyanawilishe makaburi yetu kwa swala. Tuyanawilishe makaburi yetu kwa swala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuba anasema al-qabru rawdha bi riyad al-jannah, kaburi inakuwa ni bustani miongoni mwa bustani ya pepo, au hufra min kufari an-nar, au linakuwa ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Na kaburi lilivyo min duni al-adhabi adhabu, hata kaburi ni mzigo kwa adhabu pekee, ni adhabu tu pekee, ni adhabu. Mmoja anazungumza, ni mshairi yani, ana somo tasawu al-mawqif ya watu ambao huwa anasema, huwa wanalia, unatuacha mbona unaenda mbali na sisi, asema wa hum yadia yunfinuna, wananiambia unatuacha, na huko analifukia dongo lote lile lilifukia, na huko anasema mbona unatuacha. Hapa chini jawani ni mazito, na maisha ya dunia yamekuwa matamu kiasi fulani hivi, kiasi fulani tumekuwa sasa tunasahau kufa, na kufa kupo.
lazima turudi kwenye ibada, turudi katika maisha aliyotupangilia Allah subhanahu wa ta'ala, aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika maneno kwenye hii ni mengi, lakini tukumbushane. Unayemwona analegalega katika swala, mkumbushe aje kwenye swala, kwa sababu simama mbele ya Allah wala hunyonyi damu. Damu haipungui mbalimbali. Usidharau jema hata dogo kiasi gani. Ujui ni jema lipi litaandikwa wewe na ukanusuliwa na moto wa jahannam. Ittaqi nara walau bishiqqi yash atamu, uogopeni moto, tafuteni kinga ya kukulindeni na moto, walau kwa kobo ya tende. Ukatoa nini? Ukatoa sadaqa. Alhaqu mutakathur hatta zumtumul maqabir, mmepumbazwa, mmeshughulishwa na kutikithirishia mali mpaka nyinyi mtajikuta kaburini. Kwa sababu kifo kinakuja nini? Ni baghtatan, ni ghafla, akikupi taarifa. Ni wangapi tumewazika tulikuwa nao hapa? Mimi kuna siku Sheikh Suda ananiambia, bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun fulani. Nasema kweli, mbona kama haiwezekani? Jana tu tumemwona, tumezungumza naye, leo ananiambia kafariki. Lakini ndio hivyo, lakini kuna watu wakifariki unahisi kama kafariki mapema, wallah, kwa zile kheri ambazo anazo. Allah ndo anapanga vifo hivi, lakini wanakufa vijana wadogo bado ndo wanaanza kufanya kazi ya dini. Allah amewapenda zaidi kuliko waepukane na mazongo ya nini ya dunia. Hakuna kauli hadha wa sabah subhanahu wa ta'ala wala kum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa da'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa wale ambao inshallah watavumilia na muda wa